Mwanga Bora. Fikiria kidogo. Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika. Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali. Masuala ya afya. Kina baba, tukumbuke kutokuwa hapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito. Siasa. I believe the road of true democracy remains the better path. Elimu. Chinani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja. Lakini kama watakubali watunga sera mwaka mmoja watu wasoma madarasa matatu au manne ili mtu akimaliza shule arudi huku tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo. Ujasiriamali na biashara. Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile. Saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbali mbali. Continua. Mapambano yanaendelea. Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa. Mwanga Bora. Fikiria kidogo. Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika. Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali. Masuala ya afya. Kina baba, tukumbuke kutokuwa hapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito. Elimu. Watu wanazo degree kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni moja, wanaopata kazi 50,000. Hii ni mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera waangalie upya. Chinani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja. Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera mwaka mmoja watu wasoma madarasa matatu au manne ili mtu akimaliza shule arudi huku tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo. Ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbali mbali. Continua. Mapambano yanaendelea. Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa. Kama ni sauti za wanakama. Niko hapa Shirati, wilayani Rorya, mkoani Mara. Naitwa Dennis Mwasalanga. Karibu kwenye Mwanga Bora, msikilizaji wa RFA. Kila siku za Jumamosi tunakutana kwa ajili ya kupeana mwanga kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo tunaamini ni muhimu kwa mustakabali wa kijana pamoja na watu wengine, wazee, kina baba, kina mama. Akina kama ndio wako mbele yangu, bila shaka umesikia sauti ni akina dada. Akina kama ni watu gani? Sijui nani ataanza kuongea na mimi. Nisikie majina kisha uniambie akina kama ni watu gani. Okay, mimi naitwa Dairis Martin na mimi ni mwana kama, ni mfadhiliwa wa shirika la Camfed. Kwenye mtandao wetu wa kama tunao wasichana wenye level tofauti tofauti. Kuna wale waliomaliza form 4 tu, form 6, degree na kadhalika. Kwa hiyo tuko wasichana wenye professional tofauti tofauti, career tofauti tofauti, yeah. Lakini kwa pamoja tumeungana ili kuweza kurudi kwenye jamii zetu sasa kuwasaidia wadogo zetu, maana most of us wengi wetu ni wale ambao tulikuwa tumetoka kwenye mazingira hatarishi. Yani either hatukuwa na wazazi au tuna wazazi ni kwenye zile familia duni. Kwa hiyo na sisi tuna ule moyo wa kusaidia wenzetu. Kwa hiyo tuna vitu vinafanana in common. Kwa hiyo tunarudi kwenye jamii zetu kuweza kuwasaidia wenzetu, ndio wana kama. Sawa kabisa. Kuna vitu vinafanana in common. Kwa ujumla wenu si ndio? Sawa. Na kabla tujenda mbali, umetaja maswala kadhaa ila limesikika neno Camfed. Na mini bibi yangu huko Tukuyu inawezekana, ama bibi ya mungine kule Chato inawezekana hajui Camfed. Camfed ni nini? Kwa majina naitwa Leticia Vitalis Kirua, mimi ni mwanakama. Camfed ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linasaidia kwa supporti watoto wa kike ili waweze kufikia malengo yao salama. Linawasaidia kusoma kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne na mpaka vyuo vikuu na hata vyuo vya kati pia.
Unataka kuongezea Daris? Yes, nataka kuongezea. Kwa shirika la Kamfedi lilianzishwa kwa ajili ya kumuinua msichana aweze kutimiza ndoto zake, lakini pia shirika linafanya shughuli mbalimbali nyingi ambazo zinalenga pia wavulana. Kwa kuna miradi mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine mvulana ananufaika. Kwa mfano Kamfedi inagawa vitabu ambavyo ni vya vinatumika mashuleni ambavyo vinawasaidia watoto kujifunza, vina maswali na majibu, na vile vitabu vinagaiwa kwa wote, wavulana na wasichana. Kwa hiyo ni shirika ambalo limekuja kusaidia kuinua elimu, yani wasichana wanaokosa elimu, lakini kupitia miradi ya wasichana kuna wavulana ambao pia wananufaika in another way. Naendelea kuzungumza na wanakama na nasikia mnawafundisha wasichana wenzenu kuchukia wanaume. Kwa majina naitwa Amina Magesa, ni mwanakama. Anakanusha hapana, kwa sababu sisi hatumfundishi wasichana wenzetu kuwachukia wanaume, bali tunawajengea ile lifestyle nzuri ya kujiepusha na matendo hatarishi kwao ya kutokuza malengo yao na kukuza ustawi wao, kama vile tunawafundisha kuhusu kujitegemea, kufanya biashara, kuwa wajasiriamali, ndivyo ndio ninavyomaanisha. Mwingine akisikia lifestyle anajua ni chakula. Uko na maana gani? Namaanisha yani mafunzo yale ya maisha, ya kimaisha, yani mfumo ule wa kimaisha. Sawa, nimeona mkono kushoto kwako. Asante, naomba niongezee hapo. Hatuna maana ya ku Mama, utaki tujue hata majina yako kwanza? Sorry, samahani sana. Kwa majina yangu ninaitwa Christina William. Ningependa kuongezea hapo mwenzangu alipoongea. Sisi hatuwafundishi wasichana kuwachukia wanaume, bali tunawapa study za maisha kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Kwa sababu kila msichana ana ndoto yake. Kila msichana anatamani kufikia sehemu fulani, kuwa yeye ni nani. Sasa katika umri ambao anakuwa nao, umri mdogo, akianza kujiingiza kwenye mahusiano ya wavulana au kuwapenda wanaume, tayari anakuwa anarudi nyuma na akashindwa kufikia malengo yake kwa namna moja ama nyingine. Asante. Okay, kwa nimeona mikono mitatu. Sasa sijui niulize kwanza swali ama ni tuendelee. Sawa. Hatuwafundishi kuwachukia wanaume. Ila tunawafundisha namna ya kuweza kuhimili mihemko. Unajua tukiwaacha tu hivyo wasijue njia za kujikinga na kujizuia hisia zao, itakuwa ni vibaya. Kwa sababu kuna program moja ambayo tunaiita program ya mpito, transition guide. Kwa kule kuna vitu vingi tunawafundisha ambavyo vinawafanya na wao waseme kwamba hapana, kwa sasa hapana mpaka muda fulani. Kwa hiyo tuna mada inaitwa haki yangu chaguo langu. Haki yangu chaguo langu. Yes, kwa pale tunawafundisha kujua wana haki zipi kwa muda upi. Kwa pale ndo ambapo wao tunafanya akili zao zipevuke katika kufanya maamuzi kwenye masuala ya mahusiano. Niliona mkono mwingine hapa. Nadhani huyu ndio mkubwa kuliko wote, sio? Yeah. Asante, lakini mbali na hiyo elimu ambazo tunazitoa, mimi naona zinagusa wote, wasichana na wavulana, kwa sababu ndani ya elimu zetu kuna ujasiriamali. Mimi nafikiri ujasiriamali ni kila mtu unamsaidia, si ndio? Labda tunawafundisha ndugu zetu hawa wasichana na wavulana kutengeneza sabuni na jinsi ya kusimamia biashara, jinsi ya kuepukana na utegemezi na kadhalika. Kwa hiyo mimi nahisi hivyo vitu vyote vina faida kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Asante. Sawa, ingawa hujasema majina yako pia. Naitwa Leticia Kilua. Leticia, niliona mkono. Nilipowatania kwamba mnawafundisha wasichana kuwachukia wavulana. Nilikuwa na maana nina swali hapo nayo. Nataka kujua vitu gani zaidi ambavyo wanakama mnavisema. Wengine wamesema upande huku, lakini upande huku pia mmesema. Ni vitu gani vingine labda vijasemwa na wengine ambavyo wanakama mnafanya sana kwa watoto wa kike? Nianzie hapa, nitakuja hapa kisha nitaishia hapa, nitarudi huku. Asante sana. Kwa majina anaitwa Zuena Kibwana, ni mwanakama wa wilaya ya Kibaha. Sisi kama wanakama kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya licha ya kutoa hiyo elimu ya stadi za maisha mashuleni, na hata pale baada ya mwanafunzi anapomaliza darasa la saba au sekondari au chuo, ndio kama aliposema mshiriki mwenzangu pale au mwanakama mwenzangu, kile kipindi cha mpito, jinsi ya kuepukana na changamoto nini. Lakini vile vile tunatoa misaada mbalimbali kwa watoto wenye uhitaji. Kuna ile mada kwenye ile transition guide ambayo alosema hapa, ile elimu ya mpito, kurudisha fadhila. Kwa maana sisi tumefadhiliwa na shirika la Kamfedi, ni wasichana ambao tulotoka katika mazingira magumu. Kwa hiyo na sisi tuna ile motisha ya kuweza kuwajali wenzetu, kwa sababu hata sisi hatukupenda kuzaliwa katika umaskini.
Kwa hiyo tuna wajali wenzetu. Sasa katika kuwajali wenzetu, tuna michango ya kila mwezi wenyewe tunajichangisha. Shilingi 1,000 ambayo hiyo michango inaenda kuwafikia wale watoto ambao shirika bado hakuweza kuwafikia. Aidha shirika ya aina yoyote. Aidha madaftari, sare za shule, viatu na kadhalika. Kumaanisha mahitaji mbalimbali. Mahitaji mbalimbali anayohitaji. Hapa. Hapa nitarudi huko. Asante, naitwa Oliver Michael, ni mwanakama. Kitu kikubwa kingine ambacho tunawafundisha wasichana ni jinsi ya kufikia malengo yao kulingana na mazingira wanayotoka, bila kujali vitu wanavyopitia. Tunawapa hamasa jinsi gani wanaweza wakafikia kule, wakapita wapi ili wafike sehemu ambayo walihitaji wenyewe kufika. Sawa, katika mazungumzo mengi ukiwasikiliza, kama ni nahisi baadhi ya watu bado wanamtazamo kwamba wanaume ndio kikwazo. Nimesikia dada huko akisema, na mwingine alisema wanawasaidia mabinti kupambana na mihemko. Kwa hiyo tunakubali kwamba kikwazo cha kwanza cha msichana ni mwanaume, si ndio? Nianzie hapa ambaye hajazungumza. Asante sana. Kwa majina inaitwa Shula Hamisi Ramadhani, ni mwanakama mkoa wa Mwanza. Kwa mimi hapo naweza kusema kwamba hapana, hicho sio kikwazo kikubwa. Wasichana wengi ambao wanaacha shule, wanaenda kwenye mambo mengine, sana tunakutana nao changamoto nyingi ni umaskini. Yaani tunaotoka kwenye familia duni tunakutana na changamoto nyingi. Kuna wengine wanakuwa wamefiwa na wazazi, yani ni yatima, anakuwa anaishi na ndugu. Aidha ndugu ampati kile anachokihitaji. Unaona? Mtoto anakuwa anaishi, yani hapendwi katika ile hali. Kwa anakuwa anapitia vitu vingi kwake, inakuwa ni changamoto kubwa. Anaweza sikutani hata na mvulana akamtongoza, lakini samani kwa kutumia hiyo lugha. Si nikushawishi tu, haina shida. Ama ni tusi jamani. Si nikushawishi tu kutumia maneno matamu. Sawa? Kwa hiyo kuna wasichana baadhi wanaweza sikutani na hiyo kushawishiwa. Lakini kutokana na maisha wanayoishi, wakakatishwa tamaa na wale wanaoishi nao. Kwa hapo tulengi sana eti kwamba wavulana ndio wanawakatisha sana wasichana nani ile hali ya kusoma. Hapana. Yaani kuna hali ambayo inakuwa kwenye familia zaidi. Unaona? Kwa hiyo sisi pia tunaenda direct kwenye jamii kuwaelimisha jinsi gani ya kumfanya huyu msichana atimize ndoto zake. Yaani hasa tunalenga kufanya jamii iwe na ione umuhimu wa msichana hasa kusoma. Sawa, mnaenda direct kwenye jamii, na mimi unamaanisha moja kwa moja kwenye jamii. Ndio hujazungumza, unataka kuzungumza hivyo za mwako bado. Mkono mwingine ulikuwa ni kuna watu watatu sijaona wakizungumza. Bado za mwenye hajafika. Wameshamaliza. Nadhani zile point nilizokuwa nazo mimi ndo kama alizozungumza wenzangu. Nikuuliza swali. Kwanza majina sijasikia. Kwa majina naitwa Diana, natokea Mwanza. Pamoja na kwamba kuna vikwazo vingi amevisema dada pale tangulia kwamba umaskini, wakati mwingine msichana anashawishika kwa sababu ya hali ya maisha. Tunahitaji mahitaji mbalimbali. Lakini wengine bado wanamtazamo kwamba sisi wanaume wakati mwingine kwa namna fulani tunachangia katika kukatisha ndoto za wasichana. Sasa mbona hapa wote ni wasichana? Mnawasaidiaje wavulana ili waweze kupata hii elimu ambayo mnawafikishia mabinti? Ndiyo, na si pia tunapoenda mashuleni sio kwamba tunawatenga sana peke yao. Tunapoenda tuna program moja inaitwa Dunia Yangu Bora, mashuleni tunaipeleka sekondari. Tukienda pale sio kwamba tunabagua wasichana tu peke yao. Tunakuwa kwa ujumla wasichana na wavulana wote wanapata hii elimu, sio kwa wasichana tu, kwa wote. Nataka uwamalizie hao ambao sijasikia sauti yao hata kidogo. Una kichwa kuongezea? Kwa majina yetu Esther Manase, nimetokea mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo. Kwa upande wa hiyo point uliosema saizi, yani nukulo sema sasa, ni kwamba tunawafundisha wote, lakini pia tunatoa elimu mbalimbali kwa watoto wote wa kike na wa kiume. Pia tunawafundisha elimu mbalimbali, kuna masuala pia ya adhabu kali, afya ya uzazi. Hatutengi kwamba ni wasichana tu, tunafundisha jinsia zote mbili. Sawa. Ni dada, majina. Kwa majina anaitwa Salama Hasani, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Kitu kingine ambacho wanakama tunakifanya ni kushirikiana na walimu katika kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo wanafunzi, na
kuhakikisha ya kwamba wanaweza kufikia malengo yao na wanavuka salama katika kipindi hicho. Bila shaka Salma umesema naitwa. Bila shaka mmekutana na wasichana, najua mnazungumza nao sana na wengi pamoja na mambo mengine. Wapo ambao hawatamani kuendelea na shule kwa kufanyiwa ushawishi ama ukatili wa kingono na walimu wao. Mnafanyaje sasa kwenye hii? Sio tu walimu, wengine wanafunzi, lakini kwa mfano wewe sasa mwalimu ndiye anakushawishi, unafanya nini hapa? Mwalimu. Unamkubalia? Narudia kwamba tafiti nyingi zimeonyesha pamoja na vikwazo ambavyo mmevisema, wapo wasichana ambao hatamani kuendelea na shule kwa sababu wamefanyiwa ukatili wa kingono na walimu wao. Je, mnawasaidia? Nataka Salma ajibu kwanza afu tarudi kwa mwingine. Kama nilivyosema, kwa majina anaitwa Salama Hasani. Tuna kupitia hiyo changamoto tunawafundisha wanafunzi kuhusiana na elimu ya kujitambua, wao ni kina nani, wanatakiwa wafanye kitu gani na kwa wakati gani. Hivyo. Niliona mkono mwingine, sijui nianzie wapi. Ha? Ujaongea muda mrefu. Asante. Kwa majina nimesema naitwa John Linus. Nilikuwa napenda kuongezea kitu kingine ambacho sisi wanakama tunakifanya, na kupitia kitu hicho kiukweli tumeweza kuongeza ufaulu mkubwa sana kwenye shule tunazofundisha. Kwenye kitabu chetu hicho ambacho wamesema hapo cha Dunia Yangu Bora, ukienda kwenye hicho kitabu kuna mada kubwa ambayo tunaiongelea ni uwezo. Katika hiyo mada ya uwezo kuna vitu vingi ambavyo tunavichambua, mtoto anaweza kujua yeye ana uwezo gani kupitia kile kitabu. Kile kitabu katika hiyo mada kuna uwezo 37 ambazo anatakiwa kuzijua mtoto. Na sio tu mtoto, hata mzazi, hata mwalimu pia anatakiwa ajue, kwa sababu katika ule uwezo kule ndani aina mojawapo ya uwezo ambao naweza nikaiongelea ni kuweza kuzuia hisia zako. Tunajua kabisa kwamba pale shuleni wapo wasichana, wapo wavulana, na hiyo shida huwa inatokea. Unakuta msichana mvulana tayari ameshampenda msichana mwenzake, lakini unaweza namaanisha ni mvulana anakuwa ameshampenda msichana. Kwa hiyo katika kumpenda vile msichana, unakuta anakuwa anashindwa kujizuia zile mihemko. Sasa sisi tunamfundisha namna kuzuia hisia zake kupitia ule uwezo wa kwenye ndani ya kile kitabu. Kwa hiyo kupitia ndani ya kile kitabu, utakaposoma zile aina za uwezo, unaweza kujua kwamba kumbe nikiwa katika wakati huu niweze kutumia uwezo fulani. Kumbe katika wakati huu nitumie uwezo fulani. Kwa hiyo unajikuta wasichana au wavulana wanaepukana na hicho kishawishi cha mihemko na matokeo yanakuwa mazuri. Ni nyote mnaamini kweli msichana kabisa au mvulana katika kile kipindi cha mihemko ama foolish age, unaamini kweli mtu anaweza kujizuia 100% asifanye vitu na vita vya kijinga? Nani ataniambia? Huyu hapa. Kwa majina naitwa Leticia Kilua, natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero. Ndio tunawafundisha kwanza kujitambua wao wenyewe. Pia tunawapa yani zile study za kujielewa wao kama wao. Tunawafundisha kusema hapana. Tunaelewana? Yaani kwamba sio kila kitu kinakuwa ndio ndio. Tunawafundisha kuwa shupavu, tunawapa misingi, tunawapa athari za kufanya ngono kama vile mimba za utotoni, na pia tunawafundisha jinsi gani ya kuepuka na kujikinga na hivyo vitu. Kusema hapana. Wewe umesema hapana mara ngapi? Mara nyingi. Asante sana. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Zuena Kibwana. Sasa na mimi nimeshika majina yote, kwa hiyo tuendelee moja moja. Sawa. Sasa basi, kutokana na kama mwanakama mwenzangu alivyosema pale Jorin kuhusu kuzuia hisia, una swali ukauliza hapo kwamba utazuiaje hizo hisia 100%. Na mimi natamani kujua hiyo. Yaani sisi kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumfanya msichana au mvulana akaweza kuepuka zile hisia zake au miemko yake. Sana sana tunaweza kutoa mbinu, kwa mfano kama vile kufanya michezo ambayo mchezo anaohitaji yeye, anaupenda, kama vile kucheza mpira au netball au kusikiliza hata music. Ile hali inaweza kwake zile fikira zikaondoka. Lakini hizi hisia au hii miemko na haya matamanio yanakuja na vishawishi.
Kwa hiyo sisi tunawawezesha wale watoto kuweza kuepukana kwanza na hivi vishawishi. Kuna kwenye hiyo program ya Dunia Yangu Bora, kuna sehemu ya kwanza ya ustawi. Maana hicho kitabu kina sehemu kuu tu mbili. Sehemu ya kwanza ni ustawi na sehemu ya pili ni uwezo. Sasa hiyo sehemu ya kwanza ya ustawi, kuna mada inayoitwa mahitaji ya msingi ya binadamu. Kwa hiyo tunamfundisha yule mwanafunzi ayajue mahitaji yake ya msingi ya binadamu. Kwa kile kitabu, kwa mujibu wa kile kitabu, kuna mahitaji 17 ambayo yanaweza kumfanya yeye kuwa vizuri na kufanya vizuri. Tunamfundisha pia mahitaji ya kimatakwa. Sasa hapa kwenye mahitaji ya kimatakwa, akija kuyajua, ataweza kuepukana na hisia zake na miemko yake. Mahitaji ya kimatakwa umeniacha. Kwa mfano, mahitaji ya msingi mule hapo 17, nitakutajia tu mfano. Machache tu ambayo mtu anatamani kusikia sasa hivi. Kuna afya, kuna ulinzi na usalama, kuna uhuru na ustadi, kuna kujithamini, kuna kupendwa na kadhalika. Lakini haya mahitaji ya kimatakwa ni yale mahitaji ambayo mwanafunzi kwa muda ule hata akiyakosa hayawezi kumuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, mwanafunzi labda yupo kidato cha kwanza, nataka aende akawasili hicho kidato cha kwanza. Unakuta hana sare za shule, hana daftari, hana viatu, yani vitu ambavyo vinamwezesha yeye kwenda kusoma pale shuleni. Anakaa na kufikiria kwamba mimi hapa ningepata gari la kwenda wapi? Shuleni. Ikiwa zipo huduma za kijamii ambazo hususan hayo magari yapo, anaweza akapanda 200 na akafika shule na akarudi tena kwa 200. Kwa maana akiweza kuepuka sasa zile tamaa za rifti, nikipata hapa Ravafo, nikivunja nini, unajua tunajua wanafunzi. Kwa hiyo akishayajua yale mahitaji ya kimatako, anaweza kuepukana na vishawishi. Mwenda mbali sana Ravafo. Hata natamani chips mayai. Unaendelea kusikiliza Mwanga Bora kutoka Radio Free Africa. Naitwa Dennis. Naitwa Dennis Mwasalanga, niko na Jolin Linus, Dairis Martin, Leticia Kirua, Zuwena Kibwana, Salama Hassan, Oliver Michael, Ashura Hamis, Diana Aaron, Esther Manase, pamoja na Amina Halid, pia bila kumsahau Christina William. Niliona mkono wa Ashura, eh? Yep. Asante. Mimi napenda kuongezea hapo kwa dada Zuwena. Unajua kupitia hizi program zote za Camfed imetufanya sana sisi kuwa karibu na watoto. Hasa wanafunzi wa mashuleni ambako sisi tunawezesha. Tumekuwa karibu sana na watoto na tunajua hasa changamoto zao nyingi kupitia walimu kwa sababu tunafanya nao kazi na wanatusaidia sana. Naomba nipongeze hilo. Okay. Kwa kupitia hiyo kuwa karibu sana na wanafunzi, tumewapa urahisi wa wao kusema kile wanachojisikia kwetu. Yani tunakuwa wawazi, tunawafundisha uwazi. Kwa hiyo hata kama akijisikia kwamba ninahitaji hiki, niko hivi, kuna ule wazi ambao tumewatengenezea waweze kutupatia sisi shida zao. Unaona? Japokuwa ndio kweli kuna wasichana ambao hawezi kujizuia, ndio wapo. Na kwa sababu tuko shuleni, huwa tunapata hizo changamoto za wasichana ambao wanaacha shule. Lakini kupitia wale ambao tulionao karibu pale, wanaweza kutudirect kwamba kutuelekeza moja kwa moja kwamba huyu sasa hivi anapatikana hapa na anafanya hiki. Tukishamfuata yule mwanafunzi aliyoacha shule, tunamuoji kwa urafiki kabisa kwamba ni kipi anapenda, kipi hapendi. Unajua, tunajua changamoto zao na tukishajua changamoto zao, tunatafuta jinsi ya kumtatulia changamoto. Ndiyo kuna wanafunzi ambao hawapendi shule, yani kuna vitu labda ushaviona shule hawapendi kurudi. Kwa hao pia huwa tunatafutia nafasi ya kwenda VETA au chuo vyo vya ufundi hivi VETA. Kwa hiyo napenda kuunganishia kwenye dada Zuena. Hicho akisema sawa. Kuna wengine nimeona wanaanza kupinda migongo hapa. Unaruhusiwa kukaa, mimi nitakufuata. Unaruhusiwa kukaa maana tumesimama muda na ukijisikia kiuno kina mushkeli unaweza kukaa, mimi nitakufuata. Niliona mkono wa Diana. Yeah. Nilikuwa napenda kuongezea kwa habari ya wanakama, sisi kama wanakama shuleni kwa ajili ya kazi zetu, inatusaidia hata kupunguza utoro mashuleni kwa kushirikiana na walimu, kwa ule ukaribu na wanafunzi. Tunaweza kubaini wanafunzi ambao wamekuja shule na ambao hawajaja, na kama wanafunzi ambao hawajaja shule kwa muda mrefu, tunaweza kumfuatilia kwao, kujua changamoto zake, nini kinamsibu asije shule, na kama kuna changamoto fulani ambazo tunaweza kuzisolve, tunazisolve sisi kama wanakama, na pia ili mtoto aweze kupata elimu. Sawa, wasichana wengi sana wanawasikiliza sasa, na wengi mnapotoa hizi elimu wanaamini kwamba
wakati fulani wanapaswa kuwa mbali na watoto wa kiume. Lakini mimi naamini kuna namna ambayo mtoto wa kike anapaswa kuwa karibu na mtoto wa kiume. Sasa sijui mnawaambia aje hapa, ni ushauri gani mnawaambia ili tutengeneze urafiki ambao pamoja na kwamba wanaume tunalaumiwa, tunaharibu, lakini kuwe na urafiki wa faida. Sijui nani ataanza kuniambia hapa. Asante. Kwa mara nyingine tena ninapenda kuchangia. Kuwa na msichana kuwa karibu na mvulana sio shida wala sio sababu yoyote. Mimi ningependa kutoa ushauri kwa wasichana kwa kuambia kwamba ili urafiki mzuri uendelee kuwepo kati ya msichana na mvulana, aweze kujitambua, lakini pia aweze kuwa na mipaka kati yake yeye na huyo mvulana ambaye ana mawasiliano naye, au ambaye kwa mfano wanafunzi hao wanaojisomea, kama kuna mtu ambaye ni mvulana anasoma naye, wawe na mipaka, kuheshimiana pia kuwepo. Kwa hiyo atakapojitambua msichana, akajua ni kwa nini yeye yuko na urafiki na huyo mvulana, sidhani kama kuna shida inaweza kutokea. Asante mwingine. Swali hilo hilo nataka tumalize majibu. Wengine wanapiga miayo. Sijajua ni usingizi au ni njaa. Tunafanyaje? Wasichana wasiwachukie wanaume. Msichana popote pale unaponisikiliza, ninapenda tu kukushauri kwamba chochote kile unachokifanya katika maisha yako, emfanya kwa malengo. Chochote kile unachokifanya, hebu fanya ukiona kwamba kuna watu mbele wanaokusubiria kwa ajili ya hicho kitu ili waje kupata faida. Kukaa na mvulana au kukaa na mwanaume sio kwamba inamaanisha eti kwamba sijui mimi nitakosa hela au mimi nitakosa masomo sijui nini na nini, hapana. Ila wewe msichana ambaye unanisikiliza, inapaswa akili yako iwe makini. Cha kwanza wewe msichana uwe makini. Je, yule mwanaume kama Datina alivyosema hapa, je, yule mvulana unataka ukaribu naye waaje? Unajua kuna ukaribu wa aina nyingi. Kuna ukaribu ukasema kwamba nataka niwe na urafiki na John. Mwisho wa siku nenda kumtembelea hadi kwa mpaka unaingia na chumbani. Asa hayo mambo wewe msichana hayatakiwi. Lakini pia unachotakiwa wewe kukifanya wewe msichana ili uweze kufikia ndoto zako za maisha na uje kuwa mfanyabiashara mkubwa au msomi mkubwa, inatakiwa akili yako iwe makini. Kujua kwamba John ninakaa naye, lakini ukijua kwamba huyo John anahisia. Na ukishajua kwamba huyu John anahisia za kupenda, inatakiwa uwe makini. Kwa maana hiyo sasa inatakiwa naona wasichana wamependa kweli, wamecheka. Kwenye upendo hapo kuna mengi. Sawa. Kila mtu anakumbuka alikotoka. Yes. Kwa hiyo wewe msichana ambaye unanisikiliza sasa hivi, sio kwamba wote wasichana tuko vizuri eti kwamba oh mimi sina hisia sijui na nini. Hisia zipo na hauwezi kuzizuia. Lakini cha msingi unachotakiwa kukifanya, akili yako tu iwe na utambuzo, kujua kwamba nikikaa na John huu muda hautakiwi. Na huu muda natakiwa nikae na John, nifanye naye mambo kadhaa kadhaa. Imeisha. Nadhani hiyo inaweza kusaidia. Yes. Naona hili imewagusa kweli. Kuna mtu ambaye amepata mimba akiwa shule hapa tulipo? Ndio, hapana? Hapana. Hakuna hata mmoja? Yeah. Sasa mna okay, pamoja na kwamba hapana, lakini naamini mmekutana na wasichana ambao kwa bahati mbaya wamepata ujauzito wakiwa shule. Nataka nisikie msimamo wenu. Nafikiri kwa wasichana ambao walopata mimba wakiwa shule au tayari walishapata nao wakajifungua, nafikiri ni mimba ambayo hakuitarajia. Kwa mtu ambaye mimba hakuitarajia na alikuwa na malengo fulani, vipo vitu vingi ambavyo anaweza akatimiza hayo malengo yake. Kuna elimu inatolewa kiutii, kuna tutafika huko ile, kuna swali lake naomba ishe hapo. Kuna mwingine nataka ongezee kwa wasichana ambao kwa bahati mbaya wamepata. Kuna mwingine? Wewe ni Amina sana. Yeah. Niko naongezea kwamba kwa wasichana au wadada na wale ambao sasa hivi wanaitwa mama na wanaoelekea kupata hizo mimba wakiwa shuleni, mimi nilikuwa naomba wanaoelekea kupata mimba wakiwa shuleni wakatishe hizo ndoto za kupata mimba wakiwa shuleni. Ila na kwa wale ambao walikuwa wameshapata mimba na wakaacha shule, wasivunjike moyo. Maisha bado yanaendelea, ule sio mwisho wa maisha, kwa sababu hata sisi tunao mabinti ambao walikuwa wameshapata mimba wako shuleni na kwa sasa wengi wao wanaendelea na vyuo na sasa hivi wako wanaendelea vizuri. Asante. Umesema vema. Ingawa kiongozi mmoja mkubwa wa taifa amewahi kusema kwamba msichana anayepata mimba akiwa shule ana kiherehere. Ndio umeambiwa waache hizo ndoto. Sio kama wataacha. Niliona
Tuanze huko. Dairis. Nataka niongezee. Sawa kabisa. Kwa hiyo kwa wasichana kama hao umesema tusiguse kwenye upande wa kusoma kiutii na risi. Hiyo niache kwanza. Ambacho ningeweza kuwashauri. Sisi kama wanakama tuna program nyingi ambazo tunazifanya kwa ajili yao. Na tuna slogan au kamsemo ketu kamoja ambako huwa tunapenda kuwaambia. Nafikiri nikisema tu hapa wataelewa. Tuna ile tukisema kama wanaitikia usioni aibu kuomba, usioni aibu kutafuta pesa, ona aibu kuomba pesa. Kama usioni aibu kutafuta pesa, ona aibu kuomba pesa. Kwani kuomba na kutafuta si lengo ni kupata pesa? Lengo si pesa ipatikane. Lengo ni kupata pesa, lakini unatakiwa uone aibu kuomba. Yaani kuomba baba naomba hapana. Yaani kwa nini uombe? Na naona umemunya. Waseme baba naomba sema mai. Nitumie 5000. Na wanatumia wakina mai kama 9 hivi. Kwa hiyo umsemo tukiupozi kwao utawasaidia kufikiria, hivi kwa nini? Hebu ngoja ninyanyuke niuze hata nyanya, nifanye hivi, niwe mjasiriamali ili hata nipate pesa kujilipia ada, kujilipia nini. Kwa hiyo tunawapa hiyo spirit ya wao kuwa wajasiriamali wakati wanaendelea kufikia ndoto zao japo wana watoto. Sasa. Kuna mgeni anataka kuongezea? Yeah. Asante, napenda kuongezea hapo. Mimi napendaga sana kujifunza na watu waliofanikiwa. Sawa. Kuna wasichana wengi sasa hivi ni wamama, watu wazima, wamepitia huko huko, pia walipata mimba wakiwa shuleni, wakiwa bado hawajamaliza shule. Lakini hawakukatisha tamaa na ile hali. Bado wakaendelea kupambana na sasa hivi tunawaona. Naweza kutolea mfano kama Madam Rita. Madam Rita ukimwangalia na yeye pia alipitia situation hiyo hiyo, lakini kwa sasa hivi hayuko kule tena. Sio yule mtu ambaye tena anasema kwa sababu nilipata mimba ndoto zangu hazikufika. Hapana, japokuwa zikufika labda alichukua tena, unasema nani moja ikifa kuna nyingine. Nini? Plani A ikifa kuna mmoja ukifungwa, mwingine unafungwa. Mlango mmoja ukifungwa, mwingine unafungwa. Kwa hiyo mimi nawatia moyo. Wasikate tamaa. Unaona? Wapambane kwa ajili ya mtoto wao huyo aliyopata, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Mimi Dennis Mwasalanga na bado nipo na wanakama ambapo na salamu yao umeisikia wanasema kama kama. Sawa, wanakama hao ndio bado nazungumza nao. Sehemu ya pili ni hivi karibuni umetokea mjadala, na sitaki ni wakumbushe nyuma, kulikuwa na mjadala wa msichana, je, akipata mimba aendelee au asiendelee? Msichana akipata mimba akiwa shule aendelee na shule ama asiendelee, atapambana na hali yake? Nani anaanza kunijibu? Ingawa Leticia, kwa mimi yani kwa maoni yangu ninavyoona, mimi naona aendelee. Kwa sababu yani kwamba kuna msemo unasema mtoto yani akinyia mkono usikate kiganja. Kwa hiyo sasa hiyo yani kwamba kukosea tu mara moja sio kwamba atakosea tena mbeleni. Sawa? Japo hatuna uhakika kwamba atakosea tena. Ngoja niende kwa Olive. Asante. Mimi nafikiri kuhusu ile swala kwamba mwanafunzi amepata ujauzito aendelee na shule ama asiendelee, kwa upande wangu nilikuwa ninaona kwamba sio lazima aendelee na elimu ya sekondari, lakini kuna elimu zingine, kuna QT, kuna elimu ya VET ambayo ni mafunzo ya ufundi, anaweza akaendelea kule na akatimiza ndoto zake kama kawaida. Wewe umeisha kidato cha ngapi? Mimi nimeishia kidato cha 4. Kwa nini wenzako hutaki waende kidato cha 4? Sio kwamba sitaki, ila kwa sababu imeshatokea amepata ujauzito. Unaamini hawezi kuendelea? Anaweza kupitia QT. Asante. Niliona kuna mtu ajiongea muda mrefu huyo hapa na amejificha. Kwa majina anaitwa Esther Manase. Mimi kwa ushauri wangu ninavyoona, mtoto wa kike akipata ujauzito hana haja ya kukata tamaa, aendelee. Yaani ikiwezekana alee mwanae, amwache hata kwa ndugu yake au kwa mama, then aendelee kupiga kitabu kwa sababu elimu haina mwisho. Asante, mnavyowatetea sasa. Kuna mtu anataka kuongezea? Jiongea muda.
Mi kwa ninavyoona kwanza asiendelee. Kwa sababu gani? Form 1 mpaka form 4 pale tukisema kwamba tuwaruhusu wao akifika form 3 akapata mimba akaendelea huko kwa sekondari serikali, naona bora awe QT asiendelee form 1 hapa na form mpaka form 4. Ngoja kwanza, unamaanisha asiendelee kwenye shule ile ama kama umeniacha kidogo hapo? Asiendelee kwenye shule za serikali ambazo sio QT. Aha, ila aendelee lakini sio kwenye shule zile zile. Si ndicho unamaanisha? Ndio, kwa sababu tukiwaacha wakaendelea watakuwa nabeba mimba afa anajua kama nikifika form 3 nabeba mimba kama kawaida bado nitaendelea. Mimi napenda kusema kwamba msichana wote unayotusikiliza sisi wanakama. Yeah. Cha kwanza kabisa sisi tunataka usipate mimba cha kwanza. Yeah. Kwa hiyo msichana mboko form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 unayetusikiliza sasa hivi, tunataka usipate mimba. Yaani chukua challenge, chukua na maanisha zile changamoto za nyumbani zikubebe wewe kukufanya ufikie kwenye ndoto zako. Kwa nini ukubali kwamba ngoja nibebe tu mimba kwa kuwa QT zipo, kwa kuwa VETA zipo, ngoja tu nibebe mimba nitalea mtoto wangu afu mwisho wa siku nitaenda VETA nitaenda QT? Hapana. Kwa kweli mimi popote pale unaponisikia achana na huo mtazamo. Soma kwa bidii. Maisha ya songe. Sio mtazamo, waambie waache. Waache. Huo mchezo. Huo mchezo. Asante sana. Mimi nipende kumuunga pale Jorin. Yeah. Kwamba mtu anapopata mimba au msichana anapopata mimba asiendelee kwenye hiyo shule. Nia na mazumuni, mtu unapompa adhabu iwe fundisho kwa wengine. Ile adhabu kwake yeye sio kwamba ataifurahia, itamuharibu vile vile kisaikolojia. Sasa nitaenda huko kwenye kumuharibu sasa kisaikolojia. Kwa sababu alikuwa na ndoto fulani na yeye akazifupisha hizo ndoto ili aweze kutimiza hizo ndoto zake, ndo ataenda huko kwenye QT ili mradi aweze kutimiza ndoto zake. Lakini akumbuke kwamba muda ni mali, tayari alisha upoteza, hawezi tena kurudi nyuma. Kwa hiyo nawasihi tu wasichana wenzangu, tuweze kuepuka hiyo miemko, hali na hisia pia, ili tuweze kufikia malengo yetu. Asante wote, nimeamini tunakubaliana endelee, ingawa namna gani ya kuendelea ndio wengine wanasema tofauti na wengine upande mwingine. Lakini cha msingi alisema Jori ni kama sikosei kwamba binti usipate mimba ukiwa shule. Tunakaribia mwisho, nini kifanyike kuhakikisha kwamba tunatengeneza wasichana wanaojiamini wakiwa shuleni, wanaoshirikiana na wavulana lakini hawafanyiani vitendo vya ukatili? Nadhani hapa kila mtu anaweza kama jibu lake. Nini kifanyike? Nianzie wapi? Wengine wamejificha. Maana mfano afatakuja Leticia. Sawa. Napenda kusema kwamba msichana yote pale unapotusikiliza, iwe ni mvulana, iwe ni baba, iwe ni mama, hebu yeah, tujaribu kuwa tunajifunza ile kukaa na watoto. Mtoto wako ametoka shule, usikubali tu akafika nyumbani hata kwa wiki nzima hujakaa naye. Hebu fanya yale majadiliano ya familia. Ehe, binti yangu unaendeleaje shule? Unakutana na nini? Kuna kitu ataweza kukudokeza kama yani ukiwa na ile tabia kwa wiki kuwa unamuuliza uliza vitu fulani fulani. Kuliko ile tu kwamba mtoto ametoka shule, hauna ile tabia ya kumuuliza uliza. Kwa hiyo tujenge ile tabia wazazi ya kuwa tunauliza watoto wetu ni namna gani maisha yanavyoenda ya shule, ya nyumbani, anapokuwa kazini. Naona hiyo itakuwa inasaidia kidogo. Ingawa kina baba ni wazito sana kuzungumza na mabinti zao, na sisi tunajijua. Ni sawa, lakini ndio maana tunatoa hii elimu. Kwamba baba, mama unapotusikia sasa hivi sisi wanakama, tunaomba ujenge ile tabia ya kukaa na watoto angalau kwa wiki mara moja tu. Asante. Mkono mwingine ulikuwa huu hapa. Asante. Pia wadau, mimi naona tushirikiane kama sisi hivi Camfed, tunawajenga makundi yote mawili, wasichana na wavulana, waweze kujitambua. Kwa hiyo hii kama unajitambua itakusaidia ujue ni nini unakifanya kwa muda huo. Hivyo basi hawana budi kushiriki.